Bado ndo ina chacha. Oh my god, is a sip my water. Let me take your live questions. Jonathan anasema she's nice. Naona una call in team afisi tunawaona. Kwani ma kuna mtu anaanza umesoma comment nyingine hapo sijui nimesemaje nikasema wow karibia what's up guys yes hey tunawacheki tu watu wanakusalimia yeah nimesalimia this was meant to be my life it's okay lazima unge crawling say to go to in one say to go to in one yeah yeah how's your day unakapoa bado ukae unaenda bed Guys, are we really dating? Would I kiss someone online that I'm not dating? Who can do anything for club? I'm not that kind of a lady. No, I know. Would I be having we be hanging out at this time of the night? No. Niju umekuja kwa live yangu? Yo, tumeandamana huku mzee. Poleni, poleni, geng, geng. Ati kuna mtu anasema mmoja anakunywa maji mengine. Hii ni maji moto. Mnaweza kunaona zona steam, eh? Moto. Wanasema unakunywa pombe mimi.